Asante sana mpenzi mtazamaji wa Star TV kupitia kipindi cha Dimbani Live ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Tunakupa taarifa mbalimbali zinahusiana na michezo na burudani. Hii ni ndani ya 18. Mimi leo sipo ndani ya studio za Star TV. Mimi nipo Kishiri. Nimekuja kwenye mashindano ya Wunderkind Tournament ambayo alikuwa anashiriki hapa takriban mwezi mzima. Yameshirikisha vijana mbalimbali, vituo mbalimbali vya michezo ambavyo vipo kwenye hii kata ya Kishiri. Mkurugenzi wake amezungumza, lakini pia mratibu wa mashindano amezungumza, naye tutaenda kumsikiliza, lakini pia hata mwenza wa mkurugenzi wa Wunderkind Academy naye amezungumza kuhusiana na mashindano haya. Pia tumepata fursa ya kuzungumza na makocha, nao watasema kitu gani ambacho wamekiona kwenye fainali baada ya kutamatika na mshindi kupatikana. Karibu sana, mimi ni Abraham Good Chance Mariki. Hello, kwa majina naitwa Maxwell Jackson, ni mratibu wa mashindano haya ya Wunderkind Tournament yanayofanyikia hapa Wunderkind Kishiri, Tanzania. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo tunakwenda kutamatisha mashindano yetu haya. Mashindano haya yameendeshwa kwa takriban siku 28 ambako tulianza hatua ya makundi tukiwa na timu shiriki, timu 8, ambapo timu ambazo zimefanikiwa kuingia katika fainali ni Atepa Kids versus Boca Junior. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Okay, na bingwa wetu wa mashindano haya amejipatia zawadi ambazo zilikuwa zimeandaliwa, ambao kwa mshindi wa kwanza amejipatia mbuzi pamoja na jezi, lakini pia amejipatia na mpira. Lakini kwa mshindi wa pili amejipatia jezi pamoja na mpira mmoja, na mshindi wa tatu alijipatia mpira. Tunayo furaha, lakini pia kuna watoto ambao tulikuwa tumetangaza sisi kama Wunderkind Academy ambao watakuwa sponsored kufanyiwa huduma ya masomo bure, na watoto hao tayari wamekwisha kupatikana. Ni watoto ambao ni watoto takriban 5, lakini kuna zawadi kama zawadi ya mfungaji bora na zawadi ya kipa bora wa mashindano pia zimetolewa. Karibuni sana Wunderkind Academy kwa ajili ya maendeleo ya watoto wenu. Naitwa Dr. Baraka Maginga, mkurugenzi mtendaji wa Wunderkind Academy Schools. Katika siku ya leo tuko hapa katika viwanja vyetu vya shule tukishuhudia michuano katika kombe la Wunderkind Academy, ambapo shule mbalimbali zimeshiriki, na leo ni siku ya fainali. Tumeanzisha mashindano yao kwa ajili ya kuangalia na kukuza vipaji vya watoto. Kwa hiyo hapa ni kuangalia, je, katika maeneo yetu ya huku Nyamagana au nikizungumzia mkoa wa Mwanza, watoto gani wana vipaji vya mpira wa miguu. Tumelenga vijana katika umri mdogo chini ya miaka 14 ili kuweza kuwaangalia na kuweza kuwakuza katika mpira wa miguu. Sasa baada ya tournament hii kumalizika, tunaelewa imeenda takribani mwezi mzima. Sasa kwa namna ya kufanya kila kitu kinachofanyika, lazima mwisho wa siku unajitathmini, kuangalia kile ambacho umekiandaa kilileta manufaa au kimeleta athara yoyote kwa namna ya uandaaji. Vipi kwa muda huu ambao umeona mpaka sasa hivi mashindano yanafikia hatua ya fainali na leo ni mchezo wa fainali tunatazama, kuna chochote ambacho umekiona angalau sio direct kwa maana ya mafanikio mpaka sasa hivi ambapo tunaona fainali? Kwa kweli tumeona watoto wenye uwezo mzuri wa kucheza mpira wa miguu katika maandalizi ya mashindano haya. Kwa kweli tunashukuru ya kwamba tumepata mafanikio katika kile ambacho kinaendelea. Tumekuwa na mwitikio, watoto wengi wameonekana katika umri mdogo, lakini ambao pia wameona ya kwamba wanaweza akawa na uwezo wa kukamilisha njozi zao katika kucheza mpira wa miguu. Wewe ndo mkurugenzi, kwa maana ya ulitazama ukaona fursa ipo kwa vijana kuwapa nafasi kuonyesha vipaji vyao. Je, vijana kama hao ambao wameonyesha nafasi yao watarajie kuona mashindano haya yakiendelea kwa msimu mwingine, au ni tumejaribu kwanza ili tuangalie kama tunaweza kwenda huko mbele? Huu ni mwanzo tu, kwa hiyo mashindano haya yatakuwa yanaendelea zaidi. Lakini katika shule yetu ya Wunderkind Academy sio tu swala la mpira wa miguu, tumebuni mashindano mbalimbali. Tutaangalia fani nyingine ikiwemo katika muziki, katika sayansi, katika sanaa. Lakini katika mpira wa miguu kama mashindano yanaendelea,
hatutaishia hapa, tutapumzika kwa muda wa miezi michache, then tutakuwa na mashindano haya kwa muda mrefu zaidi. Kilichonisukuma mpaka nikaamua kuanzisha mashindano haya ni kuangalia jinsi watoto wenye uwezo mzuri kabisa wa kucheza mpira wa miguu hawaangaliwi wakiwa wadogo, na ndio tumeangalia umri wa watoto wakiwa wadogo ili tuweze kuwaandaa kwa ajili ya kuwa wachezaji bora baadaye. Kwa changamoto zozote ambazo toka kwa mashindano kwa kwake mmepitia hadi sasa hivi? Kwa kweli hatujaona changamoto yoyote ya msingi, na hata katika upande wa afya watoto wamekuwa wakiangaliwa katika afya zao nzuri na hakukuwa na majeraha makubwa, na watoto wanaendelea vizuri, na kwa kweli wamepata hamasa kuweza kuendelea na mashindano yatakayofuata. Lengo sio kwamba timu yangu iweze kushinda, ila lengo ni kuangalia kwamba katika michuano hii, je, tunachokitafuta watoto wana uwezo wa kucheza mpira bila kuangalia kwamba ni timu ya nani. Na kama ningesema niangalie timu ya nani, timu yangu au ya nani, basi nisingekuwa fair katika swala zima la muziki. Kwa wadau wote wa muziki wa Tanzania, hususan wakazi wa Mwanza, tunawakaribisha sana katika shule yetu ya Wunderkind Academy ambapo tunakuza vipaji, na kwa wale ambao wako na watoto wao nyumbani wakiamini ya kwamba wana uwezo wa kucheza mpira wa miguu, basi waangalie namna ya kuweza kuwawezesha kuwa sehemu ya wachezaji bora. Kwa majina anaitwa Haji Dismas Mgawe, kocha mkuu wa Katepa Sports Center. Mashindano yalikuwa ni magumu na nashukuru Mungu vijana walinisikiliza viwanja vya mazoezi toka mwanzo wa ligi tunaanza mpaka leo kwenye fainali, mpaka nimekisha kubeba ubingwa. Maandalizi yetu yalikuwa ni mazuri, tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Ndio maana mpaka leo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuchukua huo ubingwa. Kwanza ubingwa utanipa morali na pia vijana itapa morali kujiona kama wenyewe ni machampioni, kwa sababu timu zilikuwa ni nyingi, nadhani vijana wamepambana. Yote kwa yote itanipush na mimi kuona kwamba kazi yangu ni nzuri ninayoifanya, kwa sababu nimeweza kuwa championi, nimepambana na walimu wengi wazuri, hatua mwisho mimi ndo nimeweza kuwezekana kuibuka championi. Kwa majina naitwa Mali Mwina Mohamed. Ubingwa huu unamaanisha kuwa tulipofanya mazoezi kujiandaa na hii fainali tumeweza kufanya tulichokifanya mpaka kuchukua huu ubingwa. Ni ngumu pale tunapokutana tafu na wachezaji wenzetu, ila tumeweza kujitahidi mpaka tumeweza kuchukua ubingwa. Kitu tunachoweza kuambia kujituma katika mazoezi na kwenye mechi. Kwa majina naitwa Leonard Boko. Timu yangu inaitwa Boko Junior. Mashindano hayakuwa magumu, yalikuwa ya kawaida kwa timu zetu za mtaani, na tunashukuru pia walioanzisha mashindano, kwa maana tunaona uwezo wa vijana wetu na imani wakati mwingine vijana wangu watafurahi kama wafurahi vijana wa timu nyingine. Sababu gani iliyokufanya mpaka ukapoteza fainali ya leo licha ya kuonekana kwamba mna ubora na mmeweza kuamiliki vizuri? Kitu gani kimesababisha mkashindwa kupata matokeo kwa dakika 90? Dakika 90 nadhani wenzetu walikuwa bora pia kwenye kuzuia. Ndio maana imekuwa vigumu sana kupata matokeo, kwa sababu walijiandaa pia kuzuia, maana ni mchezo wa fainali, ni mchezo mmoja tu, kifungwa imeisha. Tunashukuru Mungu tumefika mpaka penalti, hatakuwa na bahati timu yetu, tumekosa moja, basi ubingwa ndio wao. Nadhani waboreshe kidogo, uwanja sio rafiki, kuna baadhi ya maeneo wakiboresha nadhani itakuwa poa zaidi. Naitwa Joseph Sebastiani. Tumefungwa mechi hii, yani ndo fainali ya kwanza kwenye mechi nyingine tutajitahidi kashinda. Kwa nini mmepoteza? Kwa sababu gani mmepoteza? Mchezaji mmoja haticha wengine wamenajua. Kwa maana yake kwamba wengine wameshindwa kufuata maelekezo ya mwalimu. Sasa kipi mnachoenda kujiandaa nacho kuelekea kwenye mashindano mengine au kwenye awamu nyingine ya mashindano? Mnajiandaaje sasa kuelekea kwenye mashindano mengine? Tutajiandaa tukianza na fainali nyingine, tutajiandaa kushinda. Kwa majina anaitwa Mrs. Maginga, ni mkurugenzi mwenza ya Wunderkind Academy. Tuko hapo katika ligi yetu ya mwisho ya mpira na leo ndio siku ya furaha.
Leo ni siku ya jezi, siku ya mpira, siku ya mbuzi. Naona vijana wamefurahia sana, wameshapewa mbuzi, wameshapewa jezi, wamepewa mipira, furaha umejaa hapo uwanjani. Tumeshuhudia fainali kali kweli kweli ambayo imechezwa kwenye uwanja huu wa Wunderkind Academy hapa Kishiri. Mashindano yalianza takriban siku 28 kushuhudia vituo mbalimbali ambavyo vipo ndani ya kata ya Kishiri, lakini ndani ya wilaya ya Nyamagana. Tumeona kata ya Maina, lakini tumeiona kata ya Kishiri ambayo nayo imetoa vituo ambavyo vijana wake wameshiriki kwenye fainali hii. Umemsikiliza mkurugenzi wa Wunderkind Academy, lakini pia ukamsikiliza mkurugenzi mwenza na mratibu wa Wunderkind Academy ambao wameandaa mashindano ya Wunderkind Tournament 2026, lakini pia umeweza kuwasikiliza makocha na kuwatazama kile ambacho wamekisema kuhusiana na mashindano haya na fainali hii ya leo. Mimi sina la ziada kutokea hapa Kishiri. Takribani timu 8 zilishiriki kwenye mashindano ya Wunderkind Tournament 2026. Bingwa amejulikana, ameondoka na ushindi mnono kabisa, amejichukulia mbuzi, jezi na mipira. Mimi ni Abraham Good Chance Mariki kutokea hapa Kishiri. Usisahau kutazama Star TV, kipindi ni Dimbani Live.